Vipi ule mtoto ni wapi mani? Yule msichana amepita hivi. Yule msichana anaitwa Moana. Anaitwa Moana. Anaishi wapi? Haishi mbali. Anaishi hapa kwa mzee Kambare hapa juu. Pale juu kwa kona. Sasa vipi ule unamjulia mambo yake nini? Unaona yule msichana? Wallahi. Yule msichana ni mzuri kabisa. Lakini tatizo lake ni hili moja. Nenda kwa yule msichana yuko na msimamo sana. Msimamo kiaje? Sikuelewi. Vijana wengi sana hapa mtaani wamejaribu kumfuata. Lakini kila mtu atakimfuata analambishwa chini. Unaona. Kwa hiyo kama uko na kifua, unaweza kujaribu, lakini pale vijana wengi wamejaribu na kuapia wallahi Mungu mmoja mimi nitamfuata yule manzi. Wenzako walisema hivyo lakini wote wakalambishwa chini. Mimi nitajitahidi nitamfuata yule. Sawa? Lakini pale mimi nitamfuata yule binti, nakwambia uko na msimamo sana. Nitamfuata yule manzi. Sio kweli. Hakuna kitu chenye maficho. Mbona mimi nahisi ninakupenda? Kuhusu Sam, mimi namuona hata yeye mwenyewe hayuko sawa kwa sasa. Na hata utendaji kazi wetu ofisini umeshuka sana. Mimi nahisi sio kweli. Acha tu nikutoe wasiwasi. Sam hakuna mwanamke yote anayempenda zaidi yako. Na acha tu mimi nitalifanyia kazi ile. Na nikishagundua ukweli mimi nitakufikishia hizo taarifa. Nashukuru sana shemeji yangu. Usiwe na shida. Mama, naendeleaje kijijini? Kijijini kwema, sijui huko mjini. Mjini kule ndio vizuri. Ila mama, nimekuja mimi na tatizo. Tatizo gani? Mjini kule mimi naishi na msichana. Msichana? Ndiyo mama. Ila si eti nimemuoa ama ni bibi yangu mama. Ni msichana ambaye bado anaishi kwao. Lakini ni mpenzi wangu. Ila kuna kitu kimenishtua. Juzi nilipotoka ofisini, nilikuta kijibarua mlangoni kwangu. Kijibarua? Ndiyo mama. Kijibarua kinasemaje? Kinasema itakuwa vyema kama ukitimiza ahadi yetu
Ni mimi mpenzi wako. Nakupenda sana sana. Imenishtua sana. Na nilijaribu kumuuliza hata yule mpenzi wangu, lakini alikataa. Asema hahusiki kuhusiana na kile kibarua. Sasa itakuwa ni nani ameweka hicho kibarua? Ama una mpenzi mwingine? Hapana mama. Hapana. Sina mpenzi mwingine. Ila kuna rafiki yangu anaitwa Boni. Yeye aliniahidi kuwa atanisaidia na atajaribu kufuatilia kama kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusu mimi. Ni sawa mwanangu, mimi nakuombea. Nanichanganya sana mama. Usijali, ni mapito haya ya dunia, yataisha. Nitakuombea mwanangu, usijali. Okay. Sawa mama, basi mimi niko ndani. Sawa mwanangu, mimi niko hapa. Haya, sawa. Mwana mama. Mimi naitwa Amani. Natokea hapo mtawapili hapo. Juzi nilikuwa na rafiki yangu Popat ukipita hivi. Hatukuongelesha hata, lakini kuna kitu nilihisi kidogo. So nataka kuweka wazi moyo wangu, nataka kufungua moyo wangu. Nikwambie kuna kitu kinanisumbua tangu ile siku ya kwanza nilikuona mpaka hivi sasa. Tafadhali. Kitu gani? Moyo wangu nakupenda sana mama. Nakupenda. Nahitaji niwe mpenzi wako. Nitajitolea kwa kila kitu. Mimi labda kwambie kitu kimoja. Kitu gani? Umechelewa. Kwa nini nimechelewa? Umechelewa. Kuna mtu tayari napenda. Bwana! Mwana mpenzi wangu.
unajua ninakupenda sana. Najua. Kitu chingine Mwana. Kuna kitu nataka nikuelezee, ila kama nitakuwa nimekukosea basi utanisamehe. Kitu gani? Najua kitakuudhi, ila itabidi tu hivyo. Sawa, niambie. Mwana, unajua mimi ni mwanaume na nyumbani nitegemeo. So nilikuwa nikiulizia kazi, lakini Mungu naona amejibu maombi yangu. So kuna safari imetokea, nitaenda mjini, nitaenda Mombasa kutafuta kazi. Kisha baadaye nitarudi na tutaendelea na mpango ule wetu. Kweli. Acha ukienda kwa utasahau. Siwezi kusahau. Ni sawa. Usijali. Usijali Mwana. Nakupenda sana. Sawa. Nakupenda pia. Ahadi ya Sam kwa Moana imempelekea Moana kujihisi asiye na tamani na kumpelekea ajitoe uhai kabisa. Usiwahi kuahidi ukiwa na furaha, na usiwahi kuamua ukiwa na huzuni au hasira. Ona sasa, Sam aliweka ahadi ya kwamba angemuoa Moana kipindi akitoka mjini baada ya kufanikiwa, lakini sivyo alivyofanya. Ona, imempelekea Moana kujitoa uhai. Usimwahidi mtu kitu ambacho huwezi ukakifanya. Usimwahidi kabisa. Ahadi ni mbaya endapo hautaitimiza. Usimwahidi mtu kama hautatimiza kile ulichomwahidi.